choir master. Yes. Pavel Tayari. Nabuaba. These are the beautiful choir. This is the choir. These are the beautiful and the handsome men we got from the church. How in Kimeri Katan. Beautiful sound. Yes, yes. These are the best men I got in the part of the Wakiara and Mandev. So that we brand. Yes, we brand. Not your Christo and Atapona, Cas Nakasia Mungo in a Makos. Yes, yes, yes. Sawa, sawa. So maybe it's to Twan. Kapa usikiri hapa sauti. Nitasikiriria hapa. Niki wewe anjere te igogo ten research nyaro kachio. Tigante na naye ga. This is where I feel comfortable. Sawa sawa. Hey. Anyway, wewe ka hapo. Yes. Ka hapo kama as you are. Eh? Kama as you are. Sawa sawa. Mm. So anyway, tunataka kuimba safari. Hii ndio tunapeleka kwa masindano. Eh. Na tunaenda distance ni. Huko ndio tunaenda kuimba. Morogoro tuingie tuingie chinja. Na kuingie ni mingi na hotel. Morogoro gani na uchai kutoka Nairobi. Anyway, safari ya wana Israeli. We give it our best. Sitaki mnyanguse, sawa sawa. Yes sir. Musani, sitaki mnyanguse. Oh yes. Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa. So tunapiga safari. You hit the right keys and notches. Una kitu best give me that heavy sound inaitwa. How inaitwa? Diphthong. You pick it up. Yes. Oh. Yes. Soprano mnanipatia crescendo. Hiyo itaki mtu amekula marangwe. Sawa sawa. Tuko sawa. Tuko sawa kabisa. So safari sa. So make sure the sa ni fupi kwa sababu ukiprorong uenda watu wa nyumbani wakafikiria mambo mengine. Ukisema sa ni ya mtu ambaye yes tumbo sita. Sawa sawa mtoliamo. Safari so uende na mimi nikikukata unakatika. Sawa sawa. Safari alto mko sawa. Alto soprano. Soprano, best tenor. So, give him me a. Soprano, give me. So funny. So funny. Mani. Tuambia tu, tunaanzia, tunayokotea chua machi. Because, tumefikiria na siku na kibao. Safari. Nipatie. Twende. Safari. Sinaene. Farao. Cut. Hey! Cut. Farao aliulisa. Hiyo ni Farao anaulisa ama ni Samuel anaulisa? Hii ni pesi inatoka hapa wewe hapana. Wewe utaangusa masindano. Wewe. Eh? Usitoe ujo. Kwa nini? Ujo ndiye anaharibu sauti hapo. Sio ndio nilikuambia. Eh? Yeah. Bila kwaya itasimama. Tuwate, tutasimamisa. Wewe. Sawa baba, imecharibu siata umeona. Wewe, tuwate. Bye. See you. See, it was nice. See you. Yes. Nywele ni ya kwaya, lakini sasa sauti kama imekata. Sawa sawa. Na wewe sienda usimame nywele hii. Farao, we pick it up from Farao. Kauli, samuna kwa ni Farao. One, two. Imba. Farao, kauli. Cut! Uko na ndefu una sauti. You replace where we enter nyumbani. Yeah. Na tukisema watu wafaye mbwenye, acha faa mbwenye. Let's go, let's proceed. So, tuna saa tena fresh, sawa yes, sawa? Sa. We saa again afresh, okay? Yeah. Safari! One, two. Safari, wana Israeli, farao kauliza mna kwenda nyumbani. Sasa ukijikosea? Pole. Atoke. Hiyo atoka. Hii ndio vitu imeharibu wimbo ya Yesu. You want to be better than the rest? No. Wewe jogo. No. Wewe atoka. Baki na Mungu. Aye. Twende chairman. Hapo from. Muna kwenda kwa chairman. Kama ameenda na yeye. Enda. Hata wende. Wewe tunataka mtu fanye machache. Naenda. Lakini ndugu chunge ruti pesi ukienda pesi. Yes, ukienda inaanguka. Arudi pia. Ah, sawa. Bas, wacha tufanye bila pesa. So we are trying to get mbali bila nyinyi. Yes. Tuende? Ah, tusi safari tena. Sasa tunaingia chorus. No, to Iran. Kucha. Yes. Why are you going ahead of the teacher? Talk. Why are you going? Simama hapa. Why are you going ahead of the teacher? We have only one teacher. Usivae suti nitakukosea bwana. Wewe sienda mbele ya nini? At least the simu suti umeona. Yes. Sure. Ana. Tuko sawa? Tuko sawa.
Excuse madam, huko na simu mbaya inapiga picha yenye mtu ni kama amepakwa unga. Toka. Wewe na simu sasa wewe. Twende sasa. Lakini hiyo simu sijaipenda. Ni infinite. Ni infinite. Nisaidie. Pesi imekata. Unaipa pesi na nimekuweka soprano. Hii masindano. Hiyo si tunakwenda ni apesi. Tunakwenda wapi? Hiyo ni kuenda ya kutoenda. Hiyo ni ile kuenda. Ugaki please. Yani hili niende. We can't mix it. Chairman. No, tupatie. Tupiga chorus. Complete. Yes. Tunakwenda. Tunakwenda sisi wanaisi zote kondoka sisi kwetu. Dunia sio kwetu, acha sasa tutaishi wapi? Tunaishi wapi? Nitore wa mbele yote. Mbele yote. Igwe. Igwe nyinyi. All of you. Nisaidie. Usikanyaga. Ah, bana. We need him. No, why? We are always recording. Do you know how much you spend kwa Mwangaza? Right. We are hiring right because we are in Wausi yako. We are ende kabisa. Always hiring right. Tuo simu itachi kwa hiyo. Yes, at least this is precise. This looks like this is what I want. This is a car we retake to your performance. To bigger. No kwenda. No kwenda. How much is lyrics? Toka nini? Ndugu yangu. Haya. So utanipigia pesa? Arto mimi soprano. No way, songa kidogo. Yeah? Songa kidogo. Tena. Piga mbele. Mbele tena. Tena. Capo. Tumetoa hayati tukaeka. Yani tufanya ache. Tupige peke yetu tuende na sasa. All of you exit package. No, we don't need a choir. Tutafanya nini? Tarehe 10 churae watu lazima waimbiwe na choir. Basi waite. Turuti. Waru. Haya, kucheni nyinyi kuacha bwana. You been reinstated. Kucheni. Ah. Turuti. Kumbe hatuwezi fanya peke yetu. Ah. Ah, kucheni. Sasa tutakuta kurasa. Pole. Sasa hii sasa ni tuimbe sasa. Unajifanya na mwezi imba. Bora inaende. Haya, kwa master tupeleke. Umeinja. Yes. Wewe ni rudini. Sasa sababu. Kwa master sasa tunafika match sasa kwa Tunakwenda, sisi sasa jamani sote, tunakwenda, na dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa.
Tunasema 10th of July. Tuko wapi bwana? Tuko nikumbushe because unajua mtu anaweza sahau. Mtu anaweza sahau. Hey. Tarehe 10 wanasema all roads are leading to Nairobi Cinema. Nairobi Cinema. Iko hapa nyuma ya Kencom. Kencom hapo nyuma. Sasa ndio tunatumbuishwa na parking. Parking iko. And of course it will be a night of music and comedy. Usi comedy. Mbe karibishwa and of course tutakuwa na the greatest music group to show is here right in the now. World. Yeah. In the whole world. Yes. Ni Musani Music Group. Ni nyamono kabisa. Hii ni sio msuri msuri. Yeah. Mtasiona hiyo siku. Watoto. Karibuni sana. Ati kikundi cha Musani Music Group. Musani Music Group. Bonge la kundi. Wanaitwa Musani Music Group. Tarehe ngapi? 10. Angalia viganja vya mkono. 5 tarehe 10 mwezi Julai. July mwaka 2021 moja mkisi mtamani Nairobi si Nairobi na katikati ya mji katikati ya jiji wewe alijasikia yale Kristo